yatakuwa. Lakini hawa ni kwa sababu ya pesa. Yamefanikishwa na media mat Ahadi Kenya kuona kwenye televisheni wakisaidia jamii. Kwa hivyo viongozi wote, wale wanafanya siasa, wale walishinda nominations, wale walishindwa, wajue bado wa Kenya wanahitaji chakula na bado wa Kenya wanawahitaji na wanahitaji usaidizi wao. Tuko pamoja? Si ni ukweli? Kwa sababu wamepiga siasa kila pahali na sijaona mtu yeyote amebeba chakula akaenda kupelekea wananchi. Kwa hivyo viongozi wanasiasa, na waomba tena tupatie watu wetu chakula.